Vile tuliingia sita iko inasoga, zilikuwa zimesimama, zimeanza kusoga kidogo kidogo muda wa saa tano na nusu hivi. Sasa suluhisho ni kupanua barabara. Ili sasa kama imesikamana zinapata mahali pa kupenyea, yani barabara yenyewe ni kode sana, ni nyebaba. Lakini nilikuta watu wamelala huko. Wanalala, misiko yao imeharibika. Sasa hii hata jamu haijaisha. Hii barabara tukitengenezewa tunaweza kufurahi sana, ikue yani kubwa hii. Kama kutoka saa moja nilikuwa huko. Kwa nimeingia 6, sasa unaona saa ile tunapanda. Sasa nilikuta magari already zimelala huku kwa barabara. Hata sio siku ya kwanza. Maybe naomba tukitengenezewa hii barabara tutasaidika sana. Barabara imeshikana toka jana, nisikia jana ilizinda hivyo, usiku ikalala hivyo. Sasa tunataka tutengenezewa hiyo barabara. Kwa sababu hii barabara inafaa kuwa nini? Ipana. Sababu ni magari mingi na ni magari kubwa kubwa siko na mizigo mizito mizito. Hii barabara iko na shida mingi sana. Sababu hata si leo tu. Kwanza hii jamu imeanza jana saa 10 ama saa 9:30 hivi. Na saa hii hata haijaisha. Usishangae kuna watu wamelala kwa hii barabara. So, mimi ningeomba serikali itengeneze hii barabara ikue pana. Wapanue hii barabara. Sababu hata gari moja ikianguka ama ikisimama, kuna venye jamu huwa inaingia. Tuseme gari imeharibikia kwa kona ama mahali sharp, gari lazima kuwe na jamu. Watu huwa wanatesekea hapa. Wengine wanaenda sijui Kisii, wengine sijui Kisumu. Na vile tuliingia sita iko inasoga, zilikuwa zimesimama, zimeanza kusoga kidogo kidogo muda wa saa tano na nusu hivi. Sasa suluhisho ni kupanua barabara. Ili sasa kama imesikamana zinapata mahali pa kupenyea, yani barabara yenyewe ni kode sana, ni nyebaba. Lakini nilikuta watu wamelala huko. Wanalala, misiko yao imeharibika. Sasa hii hata jamu haijaisha. Hii barabara tukitengenezewa tunaweza kufurahi sana, ikue yani kubwa hii. Kama kutoka saa moja nilikuwa huko. Nilikuwa nimeingia 6, sasa unaona saa ile tunapanda. Sasa nilikuta magari already zimelala huko kwa barabara. Hata sio siku ya kwanza. Maybe naomba tukitengenezewa hii barabara tutasaidika sana. Barabara imeshikana toka jana, nisikia jana ilizinda hivyo, usiku ikalala hivyo. Sasa tunataka tutengenezewa hiyo barabara. Kwa sababu hii barabara inafaa kuwa nini? Ipana. Sababu ni magari mingi na ni magari kubwa kubwa siko na mizigo mizito mizito. Hii barabara iko na shida mingi sana. Sababu hata si leo tu. Kwanza hii jamu imeanza jana saa 10 ama saa 9:30 hivi. Na saa hii hata haijaisha. Usishangae kuna watu wamelala kwa hii barabara. So mimi ningeomba serikali itengeneze hii barabara ikue pana. Wapanue hii barabara. Sababu hata gari moja ikianguka ama ikisimama, kuna venye jamu huwa inaingia. Tuseme gari imeharibikia kwa kona ama mahali sharp, gari lazima kuwe na jamu. Watu huwa wanatesekea hapa. Wengine wanaenda sijui Kisii, wengine sijui Kisumu, na wengine hawa watu wa
kina kwa introduce dada ya ndio na ni introduce tukio ya hii kwa hiyo mka hoji ni kwa hoji horo hiyo na kwa hoji mu tuacha gari huko town no na ripori Patiyo kitu yake. Kwa